بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا بذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. قال رحمه الله: باب استحباب التبشير والتهنئة بالخير. هو نملانغو تسنتانو من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. نا hii ni majlisi ya pili kwenye mlango huu. Majlisi iliyopita tulizisoma aya ambazo al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala amezitanguliza mwanzoni mwa mlango huu, na tukataja maana yake kwa mujibu wa vile walivyoeleza wanachuoni. Kwa hiyo leo tunaingia katika kuzidhukuru hadithi zilizopo kwenye mlango huu. Qala rahimahullahu: wa amma al-hadithu fa kathiratun jidda wa hiya mashhuratun fi sahihi. Ama hadithi zinazozungumzia swala hili la kupendeza kupeana bishara na kupongezana kwa khairi, hadithi zinazozungumzia hili ni nyingi mno. Qala wa hiya mashhuratun fi sahih, na ni hadithi mashuhuri katika vitabu vya hadithi sahihi au katika hadithi sahihi. Minha, miongoni mwa hizo, hadithi ya kwanza ambayo ni sawa na hadithi ya 107 kuanzia mwanzo wa mlango. Na kama ilivyo tumeachana namba moja na baadhi ya vitabu, kwa hiyo vitabu vingine ni namba 708. قال عن أبي إبراهيم ويقال أبو محمد ويقال أبو معاوية عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بشر خديجة رضي الله عنها ببيت في الجنة من قصب لا صخب فيه ولا نصب. متفق عليه. قوله القصب هنا اللؤلؤ المجوف. قال والصخب الصياح واللغط والنصب التعب. حديث يبوكيا الإمام البخاري ومسلم كتك سهيه زاو من حديث أبي إبراهيم بيبي أنايت أبو محمد أو أبو معاوية جنالك ني عبد الله ابن أبي أوفى رضي الله عنه كومتومي عليه الصلاة والسلام بشر خديجة رضي الله عنها ذي بيت. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kumbashiria, kwa maelekezo aliyopewa, aliwahi kumbashiria bi Khadija radhiallahu anha. Mkewe huyu ni mwanamke mwema, hakika nafasi yake ilikuwa ni kubwa katika da'wa. Alimliwaza mno Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, pamoja na kumpa moyo kipindi ambacho Bwana Mtume alikuwa anafaza, hasa ile siku ya kwanza baada ya kutoka gharu Hira, baada ya kujiwa na malaika wa Allah Jibril ile siku ya kwanza, ambaye kidogo walimfinya finya akamtia kwenye uoga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekuja nyumbani kwake ana wasiwasi. Bi Khadija akamtuliza akamwambia, hapana, hakika Allah hawezi kukufanyia kitu kibaya. Wewe una sifa nyingi nzuri, unasaidia maskini wasiojiweza na vitu vingi vizuri unafanya. Kwa hiyo usijali, hakika Allah hawezi kukukhizi. Kwa hiyo akamfariji kwa maneno mazuri. Lakini kadhalika Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kuna mengi mazuri kafanyiwa na Bi Khadija kama mke. Kwa hiyo kwa khairi alizozifanya alipewa bishara Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha, tena bishara nzuri. بشر خديجة رضي الله عنها ولم تومي عليه الصلاة والسلام لمبشرية بخديجة ببيت قواتبات جنبا كسري في الجنة ببونهكو
min qasabin, nyumba iliyotengenezwa kwa bomba za lulu, kwa bomba za lulu. Mashallah, huu ni uzuri wa hali ya juu, maana lulu ni katika vitu vya thamani, na nyumba za thiponi mashallah vitu vyake vya thamani, utaambiwa mchanga wake wa dhahabu, sijui mawe yaliyotengeneza nyumba ya kitu gani. Mashallah, Allah tujalie min ahli aljanna. La sakhafa fihi, hiyo pepo atakayoingia bi Khadija, na ndivyo ilivyo peponi. La sakhafa fihi, hakuna mayowe. La yasmauna fiha lagwan wala kidhaba. La sakhafa fihi, hakuna mayowe, hakuna makelele huko, pale tulia. Mashallah, na binadamu anapenda kupumzika sehemu ambayo kuna utulivu. Kwa hiyo pepo atakayoingia bi Khadija, miongoni mwa sifa ambazo zimeelezwa hapa, la sakhafa fihi, hakuna makelele katika pepo hiyo, wala nasaba, wala hakuna kutabika, hakuna tabu humo. Na hivi ndivyo ilivyo pepo, ni sehemu ya kupumzika, ni sehemu ya raha, wala si sehemu ya kujitabisha kama hii dunia. Dunia hii ni makazi ya kutenda, na kwenye kutenda kuna kuchoka. Lakini wachilia mbali kutenda, duniani kuna mitihani mbalimbali, kuna maradhi, duniani kuna utu uzima. Lakini fil janna, hivi vitu khalas. Peponi watu wakiingia hawazeeki, na kila siku zinavyokwenda mbele ndio watu wanazidi kunawiri na kustawi. Peponi jamani, hakuna kuumwa, si mafua wala kichwa. Hapa duniani haya yapo. Kwa hiyo pepo ni nyumba ya neema, ni nyumba ambayo watakaoingia, Allah tujalie miongoni mwao, watastarehe na kuburudika. Hadithi hii imebeba faida kadhaa, lakini miongoni mwa hizo na faida kubwa ni mashru'iyatu albishara au tabishir, ni ule usheria wa kupeana taarifa njema au bishara. Hapa bwana mtume alayhi salatu wasalam anampa bishara bi Khadija juu ya jumba la kifahari atakalokwenda kulikaa fil janna, peponi. Kwa hiyo panapokuwa na habari njema ambayo inamhusu mwenzako, usibaki nayo hakiba, mpe bishara, kwa sababu hakika bishara inaleta furaha katika maisha ya yule ambaye anabashiriwa. Lakini kadhalika min alfawaid fadlu Khadija radhiyallahu anha, fadhila za bi Khadija, na ubora wa bi Khadija, ndio maana akastahili kupewa bishara hii. Kadhalika min fawaid alhadith anna aljannata la ta'aba fiha, katika faida za hadithi hii ni kwamba pepo ni makazi ambayo hakuna kuchoka huko ndani, wala hakuna tabu, kwa sababu pepo ni makazi ambayo ya heshima, si makazi ya kukalifishwa au kufanya matendo. Qala wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu annahu tawadda'a. Hadithi hii kwa kuwa ni ndefu kidogo, tutatumia ule utaratibu wetu kwenye hadithi ndefu, bi maana tunaisoma na wakati huo huo tuna ifasiri. وعن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه انه توضأ في بيته. نسمليوا انا ابو موسى الاشعري رضي الله عنه نا هي حديث يمكن الامام البخاري كذلك الامام مسلم في صحيحيهما. ونسمليا ان ابو موسى الاشعري توضأ في بيته, اليواي كتواذا nyumbani kwake, na inapendeza zaidi kutawadha nyumbani ili unapokwenda msikitini uwe unaudhu, inaongeza fadhila. Thumma kharaja faqal, kisha akatoka nyumbani mwe na akasema, la alzamanna rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, leo nitamlazimu mtume, wala yakunanna ma'ahu yawmi hadha, na siku yangu ya leo hii yote nitakuwa na mtume alayhi salatu wassalam. Na taban hu mulazama, kulazimiana kwa masahaba na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kikubwa walichokuwa wanakitafuta ni elimu na ujuzi.
wakajifunze kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haukuwa usahiba tu wa kutia story hii kuchekeshana na mengine ya ajabu ajabu, hapana. Kikubwa ilikuwa ni kujifunza kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fajaa al-masjida, akaja msikitini Abu Musa al-Ash'ari, ni sehemu ambayo aliamini atamkuta Mtume alayhi salatu wa salam. Maana waachilia mbali kuwa ni msikitini, lakini pia ndiyo karibu na nyumba zake. Fajaa al-masjida fasala ani nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, akaja msikitini akamuulizia Mtume, jamani vipi Mtume yupo? Faqalu wajjaha hahuna, waliokuwepo msikitini wakamwambia ameelekea hivi. Qala fakharajtu ala atharihi as'alu anhu, nikatoka naelekea kule nilikoambiwa ameelekea, nafuata nyayo zake tuseme, huku namuulizia jamani nimeona Mtume, Mtume kapita hapa. Hatta dakhala bi'r arisin, Mtume aliendelea hivyo mpaka akafika kwenye bi'r aris, kisima cha aris. Wanasema ni bustani au kisima hicho kio kwenye bustani karibu na msikiti wa Quba. Inaonekana ni kama vile bustani au kisima kilichozungushiwa fensi kama vile ya makuti, makuti ya mtende. Na ilikuwa ni uzio ambao una mlango, kadhalika mlango wa makuti, kumbesa unaitwa. Ilikuwa bustani yenye mlango wa kumbesa. Qala fajalastu inda albabi hatta qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hajatahu wa tawadda. Mimi kakaa kwenye ule mlango bwana Mtume akamaliza mambo yake aliyomaliza, labda kama alikuwa anajisaidia au vipi, na akatawadha. Faqumtu ilayhi, nikamwendea. Baada dhalika faidha huwa qad jalasa ala bi'ri aris, akawa amekaa kwenye kile kisima, kwenye hiyo bustani kuna kisima. Watawassata quffaha wakashafa an saqaihi, alqufu ni katika maneno yaliyofasiriwa hapa, ni ule uzio wa ukingo, tuseme ukingo wa kisima ndio inaitwa alquf, almabniyu hawla albir. Visima mara nyingi vinapochimbwa hivi vya kawaida, hata hivi virefu naona pembeni huku juu kinajengewa. Kwa hiyo bwana Mtume akakaa hapo, ule ukingo akawa ameuweka katikati. Wakashafa saqaihi, akainua nguo yake kidogo ikawa miundi inaonekana. Wadallahuma fil bi'ri, na ile miguu akaininginiza ikawa iko ndani ya kisima. Yani amekaa kwenye ukingo, miguu ameininginiza kwa ndani. Qala fasallamtu alayhi thumma saraftu, nikamsalimia Mtume alayhi salatu wassalam kisha nikaondoka. Ameondoka anaenda wapi? Qala fajalastu inda albabi, nikakaa mlangoni. Faqultu la akunanna bawwaba rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alyawm, kwa leo wacha niwe mlinzi wa Mtume. Ana Mtume kakaa ndani, yeye akakaa mlangoni akiamini kwamba hapa lazima kuna watu watakuja hapa kuja kukutana na bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala fajaa Abu Bakr radiyallahu anhu, muda si muda akaja Abu Bakr. Fadafa albab, akashukuma mlango. Inawezekana mlinzi huyu kwa ndani ambaye ni Abu Musa al-Ash'ari. Faqultu man hadha, nikauliza nani huyu? Alipoona mlango unasukumwa, faqala Abu Bakr, akasema ni mimi Abu Bakr. Na hii ndiyo sunna, unapobisha au unapohodisha ukaulizwa nani, usiseme mimi, tunajua ni wewe, lakini ni wewe nani? Nani mimi? Hiyo ukisema mimi umejibu kweli, na anayekuuliza kuoni. Mara nyingine huwa tunahisi kwa sauti, labda unaposema mimi nitajulikana, lakini unatakiwa utaje jina lako ambalo huyo ambaye unahodisha kwake labda itakuwa sahali kujua nani fulani, nani Juma, Juma nani, Juma Nyeri. Kama wakufunguliwa unafunguliwa, kama wakubaki unabaki, wa hakadha. Kwa hiyo Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alipoulizwa man hadha, nani huyu anayegonga mlango,
anaichukua mlango. Faqala Abu Bakr, akasema Abu Bakari hapa. Faqultu Abu Musa, anasema nikasema ala rislika, pole pole, yani subiri hapo, asubiri nje. Thumma dhahabtu faqultu, kisha nikaenda kwa mtume nikamwambia, ya Rasulullah, hadha Abu Bakr yastaadhinu, Abu Bakr yuko nje hapo anaomba idhini aingie. Faqala idhan lahu wabashirhu biljanna, mwambie aingie na mpe bishara kwamba ataingia peponi. Masha Allah. Anasema Abu Musa, faaqbaltu hatta qultu li Abi Bakr udkhul wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yubashiruka bil janna, ingia na kwa taarifa yako mtume anakubashiria pepo. Abu Musa naye hajapewa hii bishara, si ndo wa kwanza kuja? Yeye kabeba tu bishara kwa kubashiria wengine, eh? Maana yake unaweza ukapewa bishara na wewe sio muhusika, hata kama unahitaji. Ukutana na mtu akwambia ukutana fulani, mwambie pite ofisini pale achukue 900 zaka. Unafikiria bwana mimi nahitaji 900. Wewe peleka hiyo bishara ulikotumwa. Iko siku yako na wewe itafika. Udkhul wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yubashiruka bil janna. Akamwambia Abu Bakar, ingia na kwa bakti mtume alayhi salatu wasalam amenituma nikubashirie pepo. Fadakhala Abu Bakr hatta jalasa an yamini an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma'ahu fi al-quf. Akaingia Abu Bakar mpaka naye akakaa kwenye ule ukingo wa kisima kuliani mwa mtume alayhi salatu wassalam, wadalla rijlaihi fi al-bi'ri kama sana'a Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakashafa an saqaihi, naye akaninginiza miguu yake ndani ya kisima kama alivyofanya mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo mtume akakaa katikati ya ukingo. Akaja Abu Bakar akakaa kuliani mwa mtume alayhi salatu wassalam kwa namna ile ile aliyokaa mtume. Wakashafa an saqaihi, kisha naye pia akainua kidogo nguo, miundi yake ikawa iko wazi, anapata upepo wa kisima. Thumma raja'tu wa jalastu, Abu Musa anasema kisha nikarudi pale pale mlangoni, mimi nimekaa nalinda. Waqad taraktu akhi yatawadda'u wa yalhaquni, nyumbani huko wakati natoka anakuja kwa mtume alayhi salatu wasalam, nilimwacha ndugu yangu anatawadha ili naye aje aungane na mimi. Faqultu in yuridi Allahu li fulanin yuridu akhahu khayran yati, kwa staili leo kwamba kila anayekuja anabashiriwa pepo, hakika kama Allah amemwandikia khairi yule ndugu yangu, naye atakuja hapa, Allah atamleta hapa ili apate bishara ya pepo. Maana hivi alivyoanza mtume, na hisi kila atakayekuja atabashiriwa pepo. Kwa hiyo haraka haraka akamfikiria ndugu yake, ndugu yangu fulani akija ya naye atapata hii bahati. Ndugu yake anaitwa Abu Burda ambaye ni Amir, au anaitwa Abu Ruhumin. Na taban hii ni ishara kwamba katika wale ambao unatakiwa uwatakie khairi ni pamoja na ndugu zako hasa wa karibu, ikiwa ni pamoja na ndugu zako wa damu. Unawatakia khairi kwa namna nyingi, kwa kuwalingania katika Uislamu, kuwahimiza katika kufanya mambo ya khairi. Lakini pia ikitokea mambo kama haya hapa, wa kwanza aliyemfikiria Abu Musa al-Ash'ari ni ndugu yake ambaye ni Abu Burda, akasema Allah mlete yule bwana naye aje apate hii bishara. Qala fa idha insanun yuhariku al-bab, muda si muda mwingine huyo anatingisha mlango. Faqultu man hadha, nikauliza nani huyu? Faqala Umar ibn al-Khattab, yasema Umar hapa. Faqultu ala rislika thumma jiitu ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam fasallamtu alayhi wa qultu hadha Umar yasta'dhinu, faqala idhan lahu wa bashirhu bil janna. Akafanya kama alivyofanya kwa Abu Bakar Siddiq, akamwambia subiri, akaenda kwa mtume, ya Rasulullah, Umar yupo nje hapo anaomba idhini. Bwana mtume akamwambia mruhusu na mbashirie pepo. Qala fajitu Umara faqultu adhina udkhul, yani adhina laka Rasulullah, bwana mtume amekupa idhini, ingia. Wa yubashiruka Rasulullah bil janna, na bwana mtume anakupa bishara ya janna. Fadakhala, akaingia Abu Bakar, fajalasa ma'a Rasulillahi fil quffi ay yasarihi wa dalla rijlaihi fil biri, naye akakaa kushotoni kwa mtume alayhi salatu wasalam, akaninginiza miguu yake kwenye kisima. Abu Musa, thumma raja'tu fajalastu, kisha nikarudi nikakaa kule kule akokaa mlangoni.
فقلت إن يرد الله بفلان خيرا يعني أخاه يأتي به أقسم علي علي أكوانزا يا الله مليت ويوم لقو أنقو الله مليت نهي أباته بشارة قال فجاء إنسان أكاد يكيوم بمنجيني فحرك الباب كتنجيش ملانغو كمبيس هيل فقلت من هذا أبو موسى كولي زناني فقال عثمان ابن عفان مدقو هكي سجوي حاجة فيك أبا سجوي كما تفيك أنا ويأتوان مبقى مشو حديث ما نازو كم تكي أمتو خيري ألفو madamu Allah haja muandikia si simu hiyo khairi. Kwenge kuwa kuna simu wakati ule na hisi ingempigia. Yani hata kama message wai biru warisi. Kuna jambo. Lakini hapa hakuna namna tena. Ni kumuomba tu Allah ya Allah mlete huyu. Faqala Uthman ibn Affan huyu watatu baada ya kuulizwa nani akasema ni Uthman hapa. Faqultu ala rislika wajitu an-nabiy fa akhbartuhu faqala idhan lahu wabashirhu bil janna مع بلوى تصيبه akamwambia nenda mwambie aingie na mbashirie pepo lakini kuna matatizo na mitihani itamsibu katika hii dunia mwishoni huko na thaban alisibiwa na matatizo na kuuawa kwa Uthman ibn Affan yani ilikuwa kama vile ndio mwanzo wa fitna kubwa thaban Umar ibn al-Khattab aliuliwa lakini ikapatikana fursa ya kuteuliwa kwa Uthman ibn Affan lakini kifo cha Uthman ibn Affan yani ikawa sasa ni muendelezo wa fitna kurindima baina ya masahaba wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa hiyo bwana mtume alimbashiria kwamba kweli mbashirie pepo lakini huyu atakumbwa na misukosuko Uthman ibn Affan aliuliwa akiwa nyumbani mwake tena kashambuliwa na waasi kamdunga kisu fajitu faqulu udkhul faqultu udkhul wa yubashiruka rasulullah bil janna ma bal wa tusibuka ingia Uthman na mtume anakubashiria pepo lakini utapitia mabalaa fadakhala fawajada al quffa qad mulia akaingia Uthman ibn Affan akakuta ule ukingo wa kisima ushajazwa na hawa tatu. Fajalasa wijahahum min ash-shiqq al-akhar akakaa upande wa pili akawa anaangalia kwa upande ule wa pili. Labda hawa amekaa anaangalia hivi. Bwana mtume alikaa katikati ya ukingo, labda ukingo wa pembe nne. Bwana mtume akakaa katikati ya pembe hii. Kwa hiyo alipokuja Abubakar akakaa kulia, Umar akakaa kushoto, upande ukawa umejaa. Alipokuja Uthman ibn Affan fajalasa wijahahum min ash-shiqq al-akhar akakaa mukabala na wao upande wa pili qala sa'id ibn al-musayyib anasema sa'id ibn al-musayyib fa awwaltuha quburahum mimi nilichofasiri nikasema makaburi yani kwa maana hivi walivyokaa ndivyo watakavyozikwa na Uthman ibn Affan atakosa nafasi yeye atakwenda kuzikwa sehemu nyingine na ndivyo ilivyokuwa ukiangalia makaburi ya hawa watatu kaburi la mtume alayhi salatu wasalam ndilo lilotangulia likaja kaburi la Abubakar kisha likaja kaburi la Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu na Uthman ibn Affan hajazikwa pale walipozikwa hao yeye kazikwa kwenye makaburi ya wote kwa ujumla wazada fi riwaya wa amarani rasulullah sallallahu alayhi wasallam bihifdh al-bab wa fiha anna Uthman hina basharahu حمد الله تعالى ثم قال الله المستعان katika riwaya nyingine kuna ziada kwamba mtume alayhi salatu wasalam ndiye aliyemwamrisha Abu Sa'id la Abu Musa al-Ash'ari ndiye aliyamuriwa na mtume alayhi salatu wasalam kuwa mlinzi hapo mlangoni na katika riwaya nyingine kadhalika Uthman radiyallahu ta'ala anhu alipobashiriwa pepo pamoja na matatizo alimhimidi Allah kisha akasema Allahu المستعان الله ndiye wakutakwa msaada hadithi hii hakika ina mafunzo mengi lakini kubwa ni hii bishara ambayo mtume alayhi salatu wasalam aliwabashiria hawa masahaba tukasema hapa tunajifunza kupendeza kubashiriana mema pale yanapo kuwepo
Lakin kadhalika kwa kuwa hadithi iko chini ya kitabu al-adab, miongoni mwa faida husnu thamarati luzumi al-adab, uzuri wa kulazimiana na adabu. Hao wote masahaba wanatufunza adabu katika hili tukio, akiwemo Abu Musa al-Ash'ari jinsi alivyoingia kusalimiana na Mtume alayhi salatu wasalam, jukumu alilopewa kulisimamia. Lakini kadhalika alivyokuja Abu Bakar, alivyokaa na Mtume, kadhalika Umar, mwisho Uthman. Kadhalika min al-fawaid husnul adab fil istidhan, adabu njema katika kuomba idhini. يا ايها الذين امنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستانسوا. Hapa walijua kuna mtu, kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni sehemu ya umma kwa namna moja au nyingine, lakini madamu yupo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adabu zikazingatiwa za kuomba idhini. Na katika adabu tulizoziona ni pale unapoulizwa nani, unasema fulan ibnu fulan, usiseme mimi. Imekuja kwenye baadhi ya hadithi ambazo zinaelezea adabu al-istidhan, kwamba mtu anapoomba idhini aanze na salamu. Assalamu alaykum, ilikuwa ndo kama hodi yao ile. Assalamu alaykum, niingie. Kwa hiyo wakasema baadhi ya wanachuoni, hii namna imethibiti, lakini pale ambapo unahisi kwa kutoa salamu utasikika, ndio utaanza na salamu. Kwa labda unahisi watu wako kumbini tu hapo karibu, na labda wako kimya, ukisalimia watasikia salamu alaikum. Wa alaikum salam, niingie. Alafu utaulizwa nani? Ni mimi Jumanne hapa. Lakini kama labda watu wako mbali, ndio unaweza labda kugonga huo mlango. Masikuizi imewekwa mpaka kengele kwenye mageti. Utagonga kama ni mlango, na sauti yake tunaamini inafika mbali zaidi ndani ya nyumba. Baada ya hapo utaulizwa nani fulani, ukiingia fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Hii ni adabu nzuri tuliyofundishwa na sheria katika kuomba idhini. Kadhalika miongoni mwa faida as-sabru ala tawqi'il musiba walhamdulillah ta'ala ala sarai wa dharra, kusubiri pale panapotokea misiba na kumhimidi Allah azza wa jalla katika kila hali ya dhiki na hali ya raha. Kwa sababu Uthman ibn Affan alipobashiriwa akamhimidi Allah, lakini kadhalika akasema Allahu almusta'an. Kwa hiyo unaposibiwa na matatizo, yani yasikutoe katika njia ya sawa ikawa ni sababu ya kuiacha dini. Matatizo yanakuja ili tupimwe katika imani zetu na misimamo yetu. Na Muislamu anatakiwa amhimidi Allah fi kulli hal. Ukiwa na hali nzuri, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ukiwa na hali mbaya, alhamdulillahi ala kulli hal. Kwa hiyo katika hali yoyote Muislamu yahmadu Allah, anamhimidi Allah azza wa jalla. Kadhalika miongoni mwa faida, na tunahitimisha na faida hii, ukaribu wa masahaba hawa na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na jinsi walivyoingia ndivyo fadhila zao zilivyo. Mtu bora katika masahaba wa mtume alayhi salatu wasalam, number 1 ni Abu Bakar, kisha number 2 ni Umar, kisha number 3 Uthman, ijapokuwa wapo waliomtanguliza Ali juu ya Uthman, lakini alladhi alayhi al-umma ni kwa utaratibu huu: wa kwanza Abu Bakar, wa pili Umar, wa tatu Uthman. Ni katika masahaba bora kwa mtiririko huo, lakini kadhalika walikuwa karibu mno na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kuna vitu walikuwa anafanya nao hafanyi na masahaba wengine, ikiwa ni pamoja na hii fursa ya kuwabashiria. Waliingia katika mtiririko huo na wote wakabashiriwa pepo. Kwa hiyo hii inaonyesha fadhila za hawa masahaba watatu, ijapokuwa masahaba wote ni watu waheri, wanafunzi wa mtume alayhi salatu wasalam, lakini fadhila zao zinatofautiana. Kwa hiyo hadithi hii na tukio hili linaonyesha fadhila za hawa masahaba watatu, pamoja na wao kuachana pia katika fadhila kama walivyoachana katika
kuingia. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo tunatawakaf hapa. Majlisi ijayo insha Allah ta'ala tutahitimisha hadithi zilizo salia, wa idha kana fil waqti baqiya huenda tukauanza mlango unaofuata kadhalika. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa jazakumullahu khairan.